salama leo. Pia tunamshukuru Mungu kwa kuweza kupatia point 6 ambazo tunaenda kuzitafuta Mwanza, zinatuweka katika nafasi nzuri ya kuzidi kuwa na ushindani mzuri kwa wapinzani wetu katika ligi. Nawashukuru pia wachezaji wenzangu na sana kwa mashabiki wetu walioweza kujitokeza kwa wingi na kuweza kutupa support na kuweza kupata point 6 kwa ujumla. Kwa hiyo kikubwa tumerudi nyumbani, tunaangalia mchezo unaokuja uliokuwepo FA. Tunaheshimu wapinzani wetu, tunajua ni timu nzuri, lakini tunaenda kupambana ili tuweze kuvuka katika hatua hiyo na kwenda hatua nyingine. Kwanza kwa ujumla nimshukuru Mungu, sasa hivi niko katika afya nzuri, nishapona, nimeshajiunga na wenzangu. Kwa hiyo kikubwa naamini tunaelekea kwa pamoja kama timu kupambana ili kuweza kufikia malengo ya timu yetu kwa msimu huu. Naamini tuna timu nzuri, tuna timu yenye ushindani, tuna wachezaji wenye uzoefu pia na wengine vijana zaidi. Tuna morali nzuri katika timu. Kwa hiyo naamini kwa msimu huu tutafanya tu vizuri, tutafikia malengo tuliokuwa tumejiwekea.